Mtazamaji, hii ni Van Tao Media, basi na mimi ni Van Tao. Basi bila kupoteza muda, basi leo ndugu mtazamaji nimekuletea review ya magari ya billionaire bwana Lugumbi Saidi Hamadi. Huu ni billionaire kwa wale wasomjua, kwa ni usishangaa ndugu mtazamaji kuona magari ya kifahari ya mwaka wa mbele kabisa, mwaka wa juu 2024 katika yadi yake aliyopaki hapo ni nyumbani kwake. Basi gari la kwanza kama unavyoona hilo linaitwa Bentley Flying Spur, ambalo lina twin turbo ambalo lina uwezo wa kwenda zero mpaka kilo nini, speed ya zero mpaka 100 ndani ya sekunde 3.7. basi gari la pili kama unavyoona hilo ni la Cadillac Escalade la mwaka wa mbele kabisa 2024 likiwa na engine ya V8 na yenyewe likiwa na uwezo wa kwenda kutoka kwenye speed ya 0 mpaka 100 ndani ya sekunde 6.3. Lakini hilo gari la tatu unaloona ni Range Rover Vogue SV Autobiography la mwaka 2024 likiwa lina twin engine ya twin turbo V8 likiwa na horsepower 523 na yenyewe likiwa na uwezo wa kwenda kuanzia 0, yani lina uwezo wa kutoka 0 kilomita mpaka speed ya 0 mpaka 100 kwa ndani ya sekunde 4.6 second pekee. Lakini gari namba 4 kama unavyoona hilo ni Mercedes Benz AMG G63 la mwaka wa mbele kabisa 2024 likiwa na engine ya big turbo V8 likiwa na horsepower 577 likiwa na uwezo wa kutoka kwenye speed ya 0 mpaka 100 ndani ya sekunde 4.3 pekee. Basi na gari la tano ni Toyota Land Cruiser LC300 ZX la mwaka wa juu kabisa 2024 likiwa na lenyewe la engine ya twin turbo V6 likiwa na horsepower 305 na yenyewe likiwa na uwezo kutoka kwenye speed ya 0 mpaka 100 ndani ya sekunde 8 pekee. Basi huo ni uchambuzi wa kiufupi zaidi kuhusu magari ya Lugumbi Saidi Hamadi. Huu ni billionaire ambaye ametajirika kutokana na akiwa anafanya kazi na serikali, aliingia na mikataba na serikali. Kwa wale wasiojua, basi huyu ni billionaire na hayo magari yote kwa kuwakadiria kawaida ni billions of dollars ambao ni mabilioni, millions of dollars ambao Tanzania tunaongelea billions of money. Na hiyo ni amekwambia ni moja tu kati ya magari yake, mengine yapo katika nyumba zake zingine. Basi toa comment yako hapo kuhusu magari ya Lugumbi Saidi na lipi gari lako la ndoto. Basi hii ni Van Tao Media, basi usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Thank you.